Baba Nyanduse. Don't you get in front of my city ever wanted? Baba Nyanduse. This is a soldier on a serious mission. Mka na asira mingi. Ah, usinambia mambo asira. Baba Nyanduse, sayo Nsambili na bado umelala huko kwa gate. Nsambili? Nsambili. Na jana nilisikia nduru nduru. Ulikuwa sawa, nilisikia kuna kelele, nikadhani hata eh. Na wana sikiza sikiza tu kila mahali kama mama mdaku. Nikasema we, buona chungaka kwa gate. Mbona unasikiza kile kitu? Eh? Mbona unasikiza kile kitu? Ah, si hivyo. Watu wengine wanasikia njaa, wanasikia kulala, wanasikia kwenye choo, unasikia tu nduru. Watu wanasikiza mpaka sikiza tu, unasikiza tu nduru. Nilidhani kuna shida iko mahali. Wewe mbona unatafuta shida kwa kusikia? Watu wanasikiza mtaa ikabwe, watu wanasikiza Longombas, watu wanachagua watu wa fast five lakini unasikiza tu nduru ya Baba Nyanduse. Nilishindwa nini mbaya? Wewe mbona unashindwa? Kwani wewe ni shetani? Nilidhani umeatakiwa na wewe. Wacha kudhani. Pole basi Baba Nyanduse na ubaya. Mimi nilikuuliza tu. Nilikuwa na unataka nikufe, unanitaka niatakiwe. Nisikuwa na atataka. Mimi hata sina ubaya. Wewe unasema hata nasikia wivu lakini sio ulikuwa unasikia usiki Baba Nyanduse. Yufu pia kwa shaka yangu inakusumbuaga. Ufupi umejaa hasira. Na wewe? Wewe ni mrefu? Urefu yako inawapea mimba. Mimi nilikuwa nafika hapa kwa shop hata tu niende. Na ujifunze kuchagua vitu za kusikiza. Kesho utasikia nikipea Mama Nyanduse mtoto mwingine. Forget surely na hii baridi. Baba Nyanduse. Usiingilie nyumba za watu zitakuangukia. Hapa si kwa nyumba Baba Nyanduse, hapa ni nje Baba Nyanduse. Bre, naenda mali unaenda jubure. Pinga mize zitakupata hapa. Energy Radio.